defense ya kati tumecheza vizuri, tumefanya mistakes sana katikati ambazo kikweli wangeweza kufunga hata goli mbili, kwa sababu kama kukosa mabeki ambao wawili ambao walikuwa wanacheza pamoja, mtu kama Tosha mwendo wa pasi, lakini na kukosekana kwa wino kwao, wanakosa mabeki ambao wote walikuwa wakicheza pale. Nafikiri imetoa fursa sana katika game ya leo. Tazama, ulianza vizuri lakini kama dakika 15 dakika 10 baadaye mkuja kasi ambayo mwanzo nayo kuja kupungua. Hii ni kutokana labda pia ni muda ambao mchezaji mmeweza kucheza leo? Hapana, sio muda, lakini naweza kusema hata mazoezi, kwa sababu ukiangalia tuna kama siku tatu ili wachezaji wote kujueni na kwanza mazoezi, lakini mimi naweza kusema kwamba tibia kucheza leo. Ni mistake imetokea kwa goli, lakini tumecheza mpira, tumeweza nafasi, basi naweza kusema kwamba bahati ipo hapo. Safu ya ushambuliaji tumeona Adam Salamba ameonekana kufanya kitu cha tofauti. Labda inawezekana aina ya mchezaji ambaye mkono mkali kwa ajili ya tatizo lenu na eneo la ushambuliaji. Mimi nafikiri aina ya mchezaji ambaye tunataka kumhitaji kwa kuwa naye kashelewa. Mkaangalia Adam Salamba toka amefika tuna kama siku 2 tu kwa sana mazoezi. Kwa nafikiri kiendelea kucheza naye atatusaidia sana, lakini ndio aina mchezaji ambaye tunamhitaji sisi. Labda kwa ujumla leo timu inaonekana kwanza kuonekana kuwa na kitu japo imepoteza, lakini ligi pia itasimama, labda inaweza kutengeneza athari kubwa kiasi gani kwa upande wa programu yako? Mimi naweza kusema kwangu mimi itanipa faida, kwa sababu nimechelewa kupata baadhi ya wachezaji ambao walikuja wamechelewa. Kwa hiyo kusimama kwa ligi ndani ya wiki mbili hizi kutakusaidia kutengeneza na kuweza kuunganisha timu yetu kwa pamoja. Sana. Hii sio mbaya sana.